School na wecho ono, mera nufariyo kapaga rieja kakawuo ono bani. Omera, wabunge power. Wachachiel mawacho, Ruto nyingi ukuruto. Ruto na agogol nyingi Ruto, en William Samoi Ruto, loot all. William Samoi, loot all. Tawacho na Ruto ni ya. Maandamano watu gore chakre Monday. Mangamo kiani tuduchi maandamano gore en chakre Monday. Bwana Ruto, sisi kama vijana wa Migori, unasema unarudia ati umetenga na umeweka. Sisi tunaongea kama vijana wa Migori. Kitu ya kwanza, tumekutengea tuango. Vijana power. Bwana Ruto, sisi kama vijana wa Migori, tumekutengea bilioni 50 ya Mawe. Ukae ukijua. Sisi kama vijana wa Migori, Bwana Gacheta, tumekutengea bilioni 50 ya Mawe. Mkae mkijua. Tumeweka bilioni 50 ya tear gas yetu kama vijana. Ulete watu wangu. Vijana power. Anaonge watu manya lawacho. Nikech Raila pango gige kende. Raila panda ngo. Pango gige kende. Monday maandamano. Nyaka Friday. Mudo. Simanye simu. Tuango.